Nimekuambia mimi kwa muda mrefu sana usikanyage hapa kwangu, lakini naona hatukuelewana. Punguza jazba, sikuja kupambana na wewe. Jamani, vurugu la nini? Kuna watoto hapa, palipo na watu wazima haribiki neno. Please. Mimi ni kiongozi. Na wakati jamii inapopata janga lolote, sina budi kuwatembelea na kuwapa msaada. Look at me. Do I look like I need help from you? Eh? Ni nani alikutuma uende ukalipe bili ya mke wangu hospitali? Nani alikutuma na alikuwa na nia gani? Eh? Toka nje. Toka nje. Wewe ndio wakunifundisha jinsi ya kuijali familia yangu ile hali unamfungia dadako kwa miaka na mikaka kama mfungwa. Eh? Yes, I got you. Eh, sasa sema. Eh? Tutajua baada ya uchunguzi kwa nini ulimfungia na kwa sababu gani ulimfanya hivyo dadako. Na toka nje. Unijua vipi kuhusu Lona? Oh, you want to know? It is this weak man who organized all that. Ni mimi hapa. Na imani mfahamu Rina. Ile jina sio geni kwako. Sasa kwa sababu ya Rina ndio nitombolea hata boti. Sidhani kama na akili punguani kama vile vyote mnafikiria. I cannot apologize for something you ordered me to do. Never. Yes. Ilikuwa ni amri kutoka kwa Haze. Na kwa sababu haikufaulu, hivi sasa naona aibu. Hakuna msamaha kutoka kwangu. Labda aanze yeye. Lasco. Wewe mwenyewe umerudi kwa hali yako ya sawa. Kuna lengine zaidi ya hayo? Najua hii ni kazi ya kuajiriwa. Lakini nakuomba unisaidie singie pale kizimbani. Na hata kama pesa. Mimi nitakupa. Niambie unataka pesa ngapi. Najua ushindwe. Daktari.